Fuatilia kura hizi kutoka maeneo yote ya nchi na katika ukanda wa Afrika Mashariki. Na sasa hivi tuangalie hali ilivyo katika nchi jirani ya Uganda ambapo kura tayari zimeanza kuhesabiwa. Tunaona kuna Wakenya wengi ambao walishiriki uchaguzi katika taifa jirani la Uganda na tayari unaona kura zinahesabiwa. Mwanahabari wetu Solomon Serwanja yuko katika ukumbi huo wa kujumlisha kura na muda usio mrefu atakuwa akiungana nasi atueleze hali iko vipi. Lakini kidogo tupate picha za hesabu ambayo inaendelea sasa hivi kutoka Uganda. Na mtazamaji tukua pia tukikuletea mengi zaidi. Solomon Serwanja na kufuatilia hesabu hiyo. Muda usio mrefu atakuwa akizungumza nasi atueleze je upigaji kura ulifanyika vipi katika taifa la Uganda. Na pia tutakuwa tukiungana na wenzangu kutoka Rwanda na pia katika taifa la Dar es Salaam waweze kutueleza kura zimefikia wapi na katika maeneo tofauti humo nchini. Sasa hivi tuingie katika